kuna kipindi mimi nilikuwa najiona labda, kuna kipindi nilihisi kama maisha yangu nimeweza kuyakamilisha kwa kiasi fulani. Sawa? Ila maisha yangu yalianza kudondoka 2021. Toka 2021 niwe mkweli mpaka umri huu, yani 2021 mpaka 2026 sijawahi kuikamata hata milioni moja in cash. 1 million in cash. Unajua nikajifunza nini? Utajiri ni nafsi, sio unachokimiliki. Utajiri ni wewe kujijua ni nani kiundani, sio unachokimiliki nje. Chokimiliki nje ni, I don't even know how to tell you, like damn. Unachokimiliki ndani. Utajiri ni wewe, jinsi gani unavyojiona. Okay my people. Ilinipa ugumu kwa sababu nilizoea kidogo kushika pesa, na pesa yenyewe kija kuangalia zilikuwa nashika like, let me go straight forward, like na mimi nitajifunza vitu vingi sana. Like duacho lisi na mzee. Nakumbuka misha yangu ilikuwa milioni 17. Sawa. Kwa ile pala wakati nilitumia kwenye kusoma kidogo, ikabaki kidogo, nikaanza kununua vifaa vya production, nikaanza kazi yangu ya production. Nilipoanza kazi ya production nianza kupata wateja. Kwa yani nikawa nimetoka chuo kazi afu wateja nao kanipokea vizuri. Kwa hiyo nikawa nishaanza kuishi status fulani hivi. Umeona? Na hela nyingi sana niliwekeza kwenye vifaa. Sababu nilikuwa my plan niwe na kampuni moja kubwa sana ya movie. Shanaelewa. Ila at the end of the day, kumbe Mwenyezi Mungu naye alikuwa na sababu yake. Ikatokea katikati hivi vile, mara kamera hivi, mara hivi vile, gimbo imekufa, mara hivi. Nikapata tena muda wa kuweza kukaa chini mimi. Ushanielewa? Maana yake 2021 mambo yalifeli, nikarudi home. Nikarudi home, nikatoka tena nikarudi tena kwenye maisha ya kujitegemea 2022 mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza 2024, yeah. Mambo nayo akaanza tena kwenda itirafu. Kwa rafiki kukaa kwa rafiki magumu, nikarudi home. Information bro. Kurudi home. Yo my people, maisha nayo ndo akazidi kuwa dana. Ila hebu angalia dana leo imenileta wapi. Sasa hiyo dana leo imenifanya nimeweza kujijua vizuri mimi. Nimeweza kujijua mimi kimwili, kiroho, sawa? Nimeweza kugundua kwamba kumbe nina power ya kuweza kuzungumza, kuweza kuelekeza watu maisha kupitia yale niliyopitia. Kwa kwamba hata Mwenyezi Mungu alinipisha katika kipindi ni kwa sababu ya kuweza kujijua. Ndio maana mwisho tunalaumu sana, ila ukiacha kulaumu, ukiangalia kiundani ndio utakuja kujua Mwenyezi Mungu alikuwa na sababu gani.